Ambapo anapendanga madeni kanku kata na katanga maheni heni staga ni kimedi medi staga ni kimedi medi miujali ganji na ladies miujali money so nataka meni meni staga ni kimedi medi staga ni kimedi medi adi staga ni kimedi jama jo umededi ama tu umebleki na umenoki wendi ama pia na beki saa ngoja nianze kata keki na menka kabambe jujo hauna class binko na mane nipate kwa ba cheki ni fane umevaa kama fiat fiatu madhare badae ni fan hiki ni nasikia kukata kake ki nasikia kukata bado he ni vimepedi round moja anise ti piri we mrazi pigwa ting ting eni diva na nakatika na chupi ringi kiroma weki chumbi zikishika mina washanga kihudi ringi kiroma weki chumbi ambapo anapendanga madeni kanku kata na katanga maheni heni staga ni kimedi medi staga ni kimedi medi miujali ganji na ladies miujali money so nataka meni meni staga ni kimedi medi staga ni kimedi medi penda mina penda vile best tubweka nipe tingri tujilipwe tena na kipaipu tutachafua tena Kenya na paipu doni pewa kao unatoka gari yako medi seti tuende form chain madance ndo atimta hii ndo best to sing along ambapo anapenda ngama deni kanku kata na kata ngama heni heni staga ni kimedi medi staga ni kimedi medi miujali ganji na ladies miujali money so nataka meni meni staga ni kimedi medi staga ni kimedi medi waiter over ma over guza mkoba ma over guza nkaula chagova tendea over kwa gova devokado kwa deep avokado kwa git avokado kwa mix avokado kwa jing avokado after gym avokado za green avokado kwa meal before meal after meal ambapo anapenda ngama deni kanku kata na kata ngama heni heni staga ni kimedi medi staga ni kimedi medi miujali ganji na ladies miujali money so nataka meni meni staga ni kimedi medi staga ni kimedi medi ambapo napenda ngama deni kanku kata na kata ngama heni heni staga ni kimedi medi staga ni kimedi medi mupenda ganji na ladies mupenda money so nataka meni meni staga ni kimedi medi staga ni kimedi medi avocado kwa libre avocado kwa gite avocado kwa mix avocado kwa jing avocado after gym avocado za green avocado kwa meal before meal after meal.